Inakuwaje mwanangu Kage? Yaani unakuja ile kipompi pompi sielewi, afu unajua mazingira yenyewe tunaishi humo ndani ile nganga limbani. Afu unakuja ile hivyo anu vipi mamwela au? Hamna mwanangu amani yani. Kuna mtu kazingua au? Hamna wazingua la mimi fresh ni amani yani amani. Kama kuna mtu kazingua unasema saa hizi yani. Wewe mwenyewe juzi unajua pale mtoto kazingua ile pale nikamtia bisibisi ya utumbo. Unajua ile? Amani askari wangu. Kweli? Amini. Sasa baridi nilikuwa na zangu yangu kitu iki hapa sangalai sangalushi ngalimbani. Baridi askari wangu. Ngalimba tu. Kwa mwanao ndo hivyo yani mazingira. Kama bibi, wewe nifuzie mazingira. Mimi nipate vijisenti, nijue natembeaje. Nizidi kusonga mbele huko. Maana hapa nyenye nilipokaa karibu hapa naweza kaja kanikamata huko afunga msala zaidi. Sunaelewa afya yangu. Nikusome sema nini? Wapo ni kitu cha kawaida tu. Kuna mtoto wa kimakonde mmoja pale kati anamuita kuna ngandolo na ngambwala. Wa kimakonde, oh alileta shobo fulani mnandi nini au sio? Mimi nataka kupuma mazingira ya pu, mazingira ya puli. Yeye anaanza kwenda shobo mnandi, anaongea kwenye ngabali zake. Ngabali zake ndio basi zile za kizarao. Mimi nimetoka nyumbani, nimekuja hapa kuja kufuata hela. Sijaje kufuata lolote. Mimi nyenye maswala yale nikanchimba. Ushakuwa. Sasa mwanangu mimi nimekuja hapa mimi pakwenda simu. Pakwenda simu. Nikani kukulekeza. Mimi pakwenda simu nafsi ile. Nafsi na wakati wana nini? Ningimbia kwa watoto. Mwana bwana. Kutokana na mazingira hata tufosilishe nini hapa mtaani nini mimi nipeke kusangalaya afu mimi mwalimu mtoto kuna vitu nitamtumia nitamwezesha kwa baada ya kazi hapa ushuzi sijafanya chochote. Sema nini mwanangu Kage? Kage mwanangu Kagele kimedisi kimedisini. Hilo limeisha. Kutoka nosha kuja kwa manasta mzengangala msalamba ni mazingira fulani yale ya kufokoa. Ile ile. Ile nganganu nganganule. Na mchukua mjomba, upande jini, upande shetani. Mwana, nafanya majabu yangu. Dogori nini, tuende. Kisimcha tochi nini, naachana nacho. Sabu sinajua. Sabu mtu akiwasha kwa mbali, najua kabisa. Nile pale, nile pale, leo, T6. Sita mnangu, da. Sibawa kubazegi, rafiki yangu, maisha, sindo nazidi kweka maisha, ati kwenye atia, rafiki yangu, ngita kufanya vizu malakati, simujo, sibu, na kumisha ajia. Mweni kwa nalima, kule fresh, la zidi ya bukwa kipresini kidogo. Lakini at least maisha likuwa nasonga rafiki yangu. Kama vipi atanifosia hata vinini vizege zege mtaani hapa nini hata vitu jinsi hata kama kuna mashamba ya watu ya vibarua nini mimi ni force kukwenda kwenye hizo harakati rafiki yangu. Sikiliza nikwambie mwanangu askari wa magari. Hapa ile fresh yani mtawala yani hapa ile mazingira yote unaona humo ndani ile ile ngangano ngangano ile. Hii nyumba kwanza ya ulisi. Kama ya ulisi yule kadanji mimi ndo king wa hii nyumba. Hawezi kuzingua mtu wa aina yoyote. Yaani mimi ndo top. Ukitaka mazingira fulani baridi. Yaani hapa kwako, jisikie uko nyumbani. Yaani Guantanamo. Ndio humu yani ile baridi kwa kila kitu. Umeelewa? Mwanangu mimi nimekuelewa lakini mimi mwanao amani sina. Yaani nakwambia mimi mwanao sina amani hata kidogo. Yaani mimi mpaka kuingia hapo naona mengi yangi changija, mimi fujo makelele nini ile. Sijia kitaratibu. Kutoka na huko niko mimi najishtukia kichizi anatembea barabarani macho yote hapo nyuma. Mimi sijui nafuatiliwa sielewi yani huko kilichotokea huko kijijini mimi sile sielewi mwanao dakika za mwisho. Mwanao ndio mtakia kama ipozi. Hapo ya acha ndo askari wangu. Wewe wapo mbe. Isa mwa hapo mbele. Sema ndo nini? Mazingira ya ushujaa hapo. We'll be right back.
wewe ujue umezikiwa kutoka mambo kama hayo ujue. Kwa hiyo mwanangu wetu atakutambia tujafanya kazi au vipi? Sababu atolewe mpaka saa hizi unajua. Tupangilia ndogolo za mkeo mkeo. Mkeo vipi? Mimi naona kama nilikuelekeza. Mazingira hapa ndio vile yani wifi unajua wifi ndio vile anapana na biashara sana kwa chenye na kwa ushuzi wanangu unajua. Sasa itakuelewa vipi mwanangu sasa nitakuamini vipi? Kwa Dallas mwanao je miausho. Wewe amedisclaim. Wewe mwanangu. Mwanangu di dula mwanangu. Au sio? Wewe ulikuja kwa mpango wako na ule akaja kwa mpango wangu na mimi nimekuja kwa mpango wangu. Au sio? Japokuwa kila mtu ana mipango yake, kila mpango wa Mungu ndio mpango mkubwa sana kwa sababu hauwezi kujificha na usionekane. Sema ile baridi ile kishe, ile kisheria yani au sio? Mwanangu wakati unakuja hapa ulikuwa mdogodogo ile mpoli yani ulitaka mazingira wewe bwana mwanangu sana. Mimi uko tayari nishafanya mara kati fulani au sio? Nataka kazi. Nikakuelekeza kabisa. Kuna hatua ya kwanza ya pili, sheria. Ukaniambia sheria. Nikakwambia tena mwanangu sheria, ukaniambia sheria. Bali na mimi sikuwa na kinyongo. Nikakupanga mazingira fresh kama hivyo nini mwanangu hapa? Safi, tunaishi. Tumeanza kuishi tena saa hizi unaanza kwenda bali za kubisha. Kutoka na mimi hapa ndo faza house. Hakuna asielewa. Hakuna mtu asomjue babu udara zingalamba. Yani mimi ndo ngalamba. Dala zingalamba. Dakika 0 dakika 2 mbele. Yani ngwangwaru ngwangwaruka. Kisangala una sangalosh. Kwa hiyo mwanangu mimi nilikuwa nasema vipi? Nilikuwa nataka kidogo tuache. Yani kama vipi usangalu? Usangalaya. Yani yupo yani. Yani ile kiamani yani. Sababu sijakatokea matatizo mengine hapa. Ikawa ngongongo, si unajua ile mbokali. Ile ngongongo ngongongo nini ulimi nje. Au mwananga di dula unanyambiaje? Ndio vile vile mwanangu afanye tu acheze. Sasa mwanangu dala sio nikataa rafu yangu mimi ndo natoboa vipi sasa kati mimi nishakuelekeza mazingira vile jikule changamoto mimi natoboa wapi? Ngoja mimi ndo kimbele kwa mwisho. Mimi mpaka nafika kwako mwanangu mimi sikuwa na simu yote kutokea. Mimi changamoto ndogo mimi nishakuelekeza hizo ndo hamna kitu ndani hamna kitu wanangu chochekino wenyewe ndani hamna kitu. Da. Mwanangu kunifanyia hivyo na ndo hivi zigizaga za wife hapo mazingira kijana za mimi nakula cha mke wangu afunga mwenyewe nimemwacha katika mazingira ya pale mazingira tata mwenyewe nimekuelekeza hata dusko kumtumia hata kidogo dusko la kufosi mazingira mzosi. Ndio mwanangu namuelewa huyo. Da mwanangu ndio vile vile cha kufanya chekeche mwanangu. Ndio mchoyo ya mimi sielewi lakini. Oa mwanangu. Oa chekeche watu bora hapa. Bora kama hivyo. Nimeuliza. Maana soko alio lile umeichua ndani njoga yangu uko ndani mjo hea hea. Mkoba wangu wewe kupona simu alafu nikupona mela kula leo. Kama 5000 hivi. 10. Kwa shoga yangu. Songa ndio ndogo eh. Ha? 5000. Simu. Pochi.
Ndio hivyo tu vinafanya mpaka kupiga makelele na kumbia wote unaonekana kama umefiwa eh. Sina langu la kula, mimi sina la nyingine kula siku mbilizi. Ibwe, tafadhali. Basi pole shoga yangu. Pole kwa kuibiwa. Sawa, lakini sio kwa lio hilo mama. Haya, pole ndio usilie tena. Sawa, huo ndio ukubwa.